abangina kogenda muri nyagitari ya nyamagundo nebwata maryogo igo bana abantu bari motondo magitoko bateni bagenda ko nyo supu gose batoleke gaki abantu baminto chibesa nchibekire account yeto igo chire 13 billion egento toroche bonchari asiboni ga yabeta na mabuli amabuli alina arimotagete gose na maryogo amabuli motagete gose na chibasari nchiabekura kiri chibesa chiachire onyemo tumsibe Yesu Kristo egete kware goteba because of the interest of time inkware ngakurumambi unabaganyire to basabire ekiagara mogoteba ntokwana nkirende mwatorangire ngo chagaye to tebe kene kya Yesu nkirende twacha gokora etwacha to represent, we represent our people, the challenges they have, we represent them. Like now tunaweza sema what is ailing our country ni kukosa maji, ona maji ko devolved further, lakini account ile pesa inapata hawatupei maji na ni pesa mingi. Our schools, they don't have electricity. Bado hapa Kisii kuna watoto wao wanaenda mtoni kuchota maji. Sasa father, hizi ndio vitu tunaongea waziri asikie, to make sure all public schools have water, have good roads, and they have electricity. Igega no to gosabera gokora abantu baminta abanchali iwo motagete amagenderero gosebirero anamange nchena chaga iga esingicho kwagache kanisa ya Nyasaye tinchi kirigocha lakini nacha okobo muwaziri oito nimaite gitabu kiagai mwenyeke gotebanga twagachire chinyumba cheto chingia lakini tuatigire nyumba ya Nyasaye naki tuatigire nyumba ya Nyasaye naki intombe ndaitiko kwana mangana amange singecho aruna na abatebiri tinchi kiriga iga ende titaitiko gechi father wono tiga nkone chengurunde chibeza cyane sidigise umuwaziri asaba murabu ngiuka tingi na magana mabe bia mono wono kibeza nchiro and I want to speak to Bwana CS. Tafadhali kuna pesa ya cheri advance. Wakisii pia ni wakulima wa kahawa. Na kahawa yetu imekuwa inapotea sana kwa sababu hatuna support. Mimi ni chairman wa Commodities Fund pale Nairobi na naona mabilioni ya pesa yanatoka pale, mingi inaenda some regions za Kenya including Central Province and the rest. Tafadhali ile pesa ilikuja huko karibu bilioni 1, bilioni 5. Tuletee Kisii pia hata milioni 100 pekee. Hata milioni 100 so that it can boost our farmers from this region, they move to the next level. Kwa jina la Bwana ya sana vile lakini yeye tena anapokuwa anapoka Yesu bakairane. Akikamura nje ama usimami nto tolere responsible ya saa to bora tesi na kuvuka kanisa yetu, we take Kenya to the next level. Sasa ya saa ene reta yetari kori mari inde korumandi bakabutuko bwaira. Ya mwana mzee Mheshimiwa Onchoke twari niga ase ekeleke toje ni tubate chinza buyego na inde ribi tutari kanisa afana nerata hiyo ekato pare kwa nisia yote de mira yote na nekose abantu ikera muntu kuna regara enjinera ndo na asali na gechi father na gechi kanisa ikera nje ninga ndo komite bintu kuna vile na inde ndomo Kristo kinete kanisa mo waziri mo ema ko mo PhD nje egende yo kako basaba ngelinga maite bitu achire ga na achira fata kago tena korandie nchi mo lisa kago tena korandie omoskari no lio tenera emundukia bwarte na kerege jibo ko ngali kono kyote kwa ni kana jala zangu kwa siasa bose marame da njeti mai ko kwa na kende lakini wana asili na alidia mangane kera ko jini tekina onta ne ko ba ana ali na kono na ali kile kibona ile ko kwa na kiana ali abana aba na atagete ndito lienjera tokambe na waziri ikera chibesa